God have mercy upon us. Wait a minute! Who are you? God have mercy upon us. Bado hujalipa rent bana, siku hazijaisha. Kwani leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 8. Tarehe 8 sasa, kwani unafaa kulipa lini wewe? Tarehe 8 haijafika mtu wangu. Sasa ni tarehe 8 bana. Hapana. Sasa ni tarehe 8. Rent hapo imefika, hata wewe unachukua nyumba yako toa kwa vitu zangu bwana. Nyumba unataka kulipa nyumba ama unataka kutoka kwa nyumba bwana? Chukua nyumba uniachie vitu zangu hapa. Chukua nyumba nitoke kwa vitu zako hapa. Sasa huyu tunalipa rent? Hapana bwana. Wewe ikifika jioni nataka nipate rent hapa. Narudi hapa. Hata wewe una bwana. Jioni ikifika jioni nataka nipate rent hapa. Kama sitapata wewe enda bwana. Wewe tusisumbuane. Basi wewe umeondoka. Eh? Jioni ikifika kama sitapata rent hapa wewe umeondoka. Ufunge. Sawa.